الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفة أما بعد فسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mpenzi mtazamaji wa TV ya Nurul Mustafa, tukiendelea na vipindi vyetu vya ujumbe wa Ramadhan, ikiwa leo insha Allah tutazungumzia kuongezeka kwa riziki. Dr. Muhammad Ratib An-Nabulsi ni katika wanazuoni wakubwa ambao wapo sasa hivi katika ulimwengu. Ametaja katika muhadhara wake wakati anatafsiri jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala Ar-Razzaq. وقال في ضمن كلامه من أسباب زيادة الرزق الإيمان بالله سبحانه وتعالى والاستقامة والاستغفار والقناعة فيما رزقك الله سبحانه وتعالى دكتور محمد راتب النابلسي كسيما katika sababu zinazopelekea riziki kuongezeka kwanza al-imanu billah kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ya pili al-istiqama kuwa na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya tatu al-istighfar kuleta istighfar ya nne al-qanaa kuwa na kukinai sifa ya kukinai na ukiziangalia hizo sifa Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika Qur'ani akaeleza kwamba ni miongoni mwa sababu za riziki kama al-imanu billah wal-istiqama Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا حقيقة wale ambao wanasema kwamba sisi Mola wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo ni imani kwamba wao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ثم استقاموا ikisha wakawa na msimamo تتنزل عليهم الملائكة wanapokufa wanakuja malaika wazuri kabisa wanawaambia ألا تخافوا ولا تحزنوا msihofu wala msihuzunike la takhafu fima fima tadhhabun msihofu kwa katika kule mnakoelekea wala tahzanu fima taraktum na wala msihuzunike katika kile mlichokiacha kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika asbabu zariti al-imanu billah wal istiqamatu fi awamirihi wa ta'atihi na kuwa na msimamo na pia vile vile akasema katika suratul jinni wa alla wistaqamu ala at-tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa na kama wao watakuwa na msimamo hasa katika njia iliyokuwa sawa basi tutawaletea mvua iliyokuwa nyingi kabisa la asqainahum ma'an ghadaqa na min asbabi ziyadati rizqi katika sababu za kuongezeka kwa riziki al-qanaa kuwa na kukinai Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake Wama min dabbatin illa ala Allah rizquha. Hakuna kiumbe chochote isipokuwa katika ardhi kuna riziki yake. Halafu angalia Allah katumia uslubul hasri, maana yake kwamba kila kiumbe katika ardhi basi kuna riziki yake. Wama akaleta nafi ikisha baadaye akaja adatu istithna illa. Wama min dabbatin fil ardhi illa ala Allah rizquha. Thumma naati ila kalimati dabba. Kisha tuzungumze katika neno dabba. Adabba huwa kullu man yadubu ala wajhi al-ardhi. Ay man yamshi fiha. Dabba ni kila ambaye anatembea na kutambaa katika mgongo wa ardhi. Na anotembea katika mgongo wa ardhi ala kismaini. Minhum man yamshi ala rijilain wa minhum man yamshi ala arba. Kuna wanotembea kwa kutumia miguu miwili na kuna wanotembea kwa kutumia miguu minne. Sasa wote hawa katika ndege, wadudu, wanyama. Basi wanategemea riziki kutoka kwa Allah na kila mmoja ana riziki yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sababu vile vile za riziki al-qanaa kuwa na sifa ya kukinai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Katika mbingu kuna riziki yenu. Kila mtu ana riziki yake katika mbingu. Al-Imam al-Asma'i siku moja alikuwa anatembea tembea zake akaja akakutana na kutoa tariq wale majambazi wakamkamata na wakamnyang'anya kila alichokuwa nacho al-Imamu al-Asma'i akaambiwa toa hela kama unazo Imamu al-Asma'i akasema sina pesa wale majambazi wakashangaa haiwezekani kwani unafanya kazi gani al-Asma'i akasema mimi kazi yangu ni kufundisha
Yule jambazi akamwambia, hebu nipe chochote katika hicho nachowafundisha watu. Imamu al-Asma'i amewafundisha watu vitu vingi, lakini akaona katika aya ambayo inanasibiana na sehemu hii, basi nimtajie ile aya ambayo inasema wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun, na katika mbingu kuna riziki zenu. Kila mtu ana riziki yake. Basi baada ya kumsomea aya hii, yule jambazi ukalainika moyo wake, na tokea siku hiyo akabadilika, akawa ni muumini wa kweli, akawa hanyang'anyi watu kutokana na mawaidha aliyopewa na al-Imamu al-Asma'i. Muogope Allah tu wewe, basi Allah atalainisha riziki zako. Ittaqillaha in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri kaifa takhafu al faqra wallahu raziqa faqad razaqa at tayra wal huta fil bahri. Mshairi anasema muogope Allah ikiwa wewe umeghafilika. Ukimuogopa Allah, yatika bil arzaq, Allah atakuletea riziki nyingi, min haythu la tadri, kiasi ambacho wewe mwenyewe hujui hizo riziki zinatoka wapi. Kaifa takhafu al faqra wallahu raziqa, vipi utaogopea ufakiri na mwenye kuruzuku Allah yupo? Faqad razaqa at tayra wal huta fil bahri, yeye ndo anemruzuku ndege na samaki katika bahari. Muogope Allah na mambo yatakuwa mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.